Katika umri ya miaka 16, msichana huyu tunayempa lakabu ya Amina kutoka kijijini Sombo, kaunti ya Tana River, analazimika kujukumika kama mtoto na mzazi kwa wakati moja. Alitungwa mimba na rafiki ya mwezi Aprili mwaka jana. Kijana mmoja anaitwa Uliata. Nilikuwa na yeye, tulikuwa marafiki. Amina anatoka familia maskini, hivyo matumaini ya kurejea tena shuleni pia hayapo. Shirika la Hoyo Maan linalohudumu Tana River, hata hivyo, limejitolea kuwashughulikia watu kama Amina. Even the girl, she has a dream. Some of them, they are poor. They don't have even anything to eat, even a place to stay. So they need more help, more care. Mamake Amina akitusumulia jinsi alivyopitia shida. Nimezaa watoto 14, pamoja baba na mimi tuko watu 16. Nyumba ndio hii mnaona, hii ambayo imewekwa karatasi juu ndio watoto wanalala ndani. Hii ingine imefungwa fungwa nguo, mimi na mzee ndio tunalala hapo ndani. Kusomesha hawa watoto, mimi ninafunga mti inaitwa koromoto, ndio nafunga funga, nauza, ndio nisaidie hawa watoto. Mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Sombo anatueleza kuhusiana na vijitabia vya wanafunzi vinavyohujumu elimu yao. The girls are the ones who are continuing the education, but up to a certain level. Hii hapa wanaingia kwa sababu kukuwa na mtoto anaenda shule, watoto wote wamebaki nyumbani. Sasa kwa bahati mbaya wengine wamepata mimba, na baada hiyo tumengangana kivyetu kama serikali, tumejaribu kurudisha watoto shuleni. Kutana na kundi la wasichana wengine ambayo wanapewa ushauri na shirika la Hoyo Maan, ambao pia walipachiko mimba ya mapema. Mmoja wao tumempa lakabu ya jina Halima. Yeye alipata ujauzito akiwa hapa darasa la 7, baada ya kuahidiwa na mhusika kuwa atamfadhili kwa karo ya shule. Position ilikuwa sikuwa na wazazi. Mamangu amefariki, babangu amefariki. Sasa katika hile mateso ninavyoona nateseka, ikawa nilidanganywa na kijana mmoja. Na huyo kijana alinieka mimba akatoroka, nikazaa mtoto. Hadi saa hii namlea mtoto. Kijana alinieka mimba, simjui ameenda wapi. Visa vya mimba za mapema vimeathiri mno Tana River, jambo linalowatia hofu wazazi na walimu sawia. Kwanza hasa hii muda ya COVID-19 from March mpaka wakati huu tuko na idadi ya wasichana 3,000 wenye wameshika mimba, wenye wameolewa, wenye wamefanyiwa FGM. Tatizo kuu hata hivyo ni kuwa katika jamii nyingi hapa, walio na hatia ya kuwapachika mimba wasichana hawadhibiwi vilivyo, na badala yake kufanya mazungumzo ya kifamilia na kutatua kesi, jambo linaloonekana kuongeza uovu huu. Ne pia tulipata naye pia hivyo tu ya mimba, mtoto mdogo ya 14 years amewekwa mimba, wakakaa masla. Kawaida kama mtoto amewekwa mimba nasikia inalipwa 60,000. Kishalipo hiyo 60,000, watu washasikizana, hiyo kesi haiendi mbali. Likizo ya wanafunzi imeanza tena, hofu kwa sasa ikiwa kwa usalama wa watoto, hasa wa kike ambao hujikuta wakipachikwa mimba wasipokuwa shule. Yussuf Mahart, Runinga K24, kutoka kaunti ya Mtota.